dhambi zote zitasamehewa, lakini dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu haitasamehewa kwa yoyote ambaye atakukufuru. Kwa hiyo lazima tuifahamu hiyo dhambi iko namna gani ambayo haisamehewi. Inafaa kuwa na tahadhari sana, kama Biblia inasema kuna dhambi isiyosamehewa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tahadhari sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia imeweka wazi na imesema kuna dhambi ambayo haitasamehewa. Ni tahadhari sana tusitende hiyo dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo nataka uelewe hichi kitu siku ya leo. Utanisomea kile kitabu cha Marko, ile sura ya 3, mstari ule wa 28 na ule wa 29. Tusome pale. Kitabu cha Marko mtakatifu sura ya 3 mstari wake wa 28 na wa 29, anasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio. Amin nawaambia. Amini ninawaambia. Dhambi zote watasamehewa wanadamu. Dhambi zote watasamehewa wanadamu. Na kufuru zao watakazo kufukuru. Na kufuru zao watakazo kufuru. Zote. Mstari wa 29 na wa mwisho. Ndio. Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu. Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele. Huyu hana msamaha hata milele. Ila atakuwa na dhambi ya milele. Ila atakuwa na dhambi ya milele. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Natakiwa uangalie ni namna gani na uelewe ya kwamba dhambi zote zitasamehewa kwa mwanadamu na kufuru yake, lakini dhambi ya kumkufuru Roho haiwezi kusamehewa. Hii dhambi iko namna gani? Ni tahadhari uijue ili tusitende. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa. Biblia inasema dhambi zote watakazofanya wanadamu watasamehewa, lakini tu huyo atakaye kufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa milele na atakuwa na dhambi ya milele.